Katika maisha unaweza ukaishi na usijue kwa nini unaishi. Kuna muda maisha yanakuwa matamu sana endapo ukiishi kama inavyohitajika katika kuishi. Katika maisha unaweza ukawa chanzo na ukapoteza kila kitu kwa sababu wewe haukuishi vile ambavyo unahitajika kuishi. Ona sasa, dunia nzima inanizomea baada ya kutenda dhambi ambayo mtu yoyote akisikia hatokaniamini tena. Hata wale walioniamini wamepoteza imani kwangu. Ona sasa, dunia imekuwa kama mzigo, tena mzigo mkubwa kabisa. Hakika mimi ni mpumbavu kwa sababu nimejitwisha gunia la misumari hali ya kuwa kichwa changu nimenyoa upala. Hakika hii ni fikra. Fake love, ini fake love, fake love, haya ndo malipo. Fake love, ini fake love. Mkangu, vipi mzigo ulishaenda kupokea? Yes, mzigo nilishaenda kupokea uko store. Okay, basi ni jambo jema. Ila na hakika hutoniangusha. Wewe unaniaminia, siwezi nikakuangusha kipenzi. Yes. Okay, sawa. Alafu nilitaka kusahau unajua. Ndugu wangu amemaliza chuo. Kwa hiyo anahitaji kufika hapa. Kwa hiyo tutakuwa naye. Kikubwa ninachokuomba mke wangu. Sawa? Yes. Naomba mke uishi naye vizuri. Sawa? Yule ni mimi, mimi ni yule. Sawa mama? Hilo limeisha. Na pia usijali. Yule ni ndugu yetu, ni pia hivyo hivyo. Pia yule ni mwanangu. Kwa nitamwangalia, nitamjali kama ninavyokujali wewe. Sisi ndio anayetutegemea. Na sisi tumebaki mbadala kama wazazi wake. Kwa siwezi nikakuangusha. Na ile ni damu yako. Angalizi. Yule bwana anapenda sana filamu kuliko kula. Sawa? Kwa hiyo natakiwa uwe naye makini. Sawa. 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 Ninaona muda kama umeenda sasa. Kando panipona. Yana ujasiri wa moyo, haya mapenzi yanatesa wengi. Bro. Niambie. Kama vipi? Safi. Umefikia wapi katika swala lako la kazi? Kwa hakika unipe muda kidogo. Muda tena. Tukupe muda. Tukupe muda tena. Hivi ndugu yangu, au unataka kufanya kazi? Kaka, nadhani unatambua akili yangu na mapenzi yangu yote hapo kwenye filamu. Sikatai mlinisomesha kwa gharama kubwa, nikapata elimu nzuri sana. Kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyowasaidia na kuwabariki. Lakini jamani, tumetoka katika zile zama za kusema kwamba wazazi wanachotaka ndio na watoto wafuate. Kaka, wewe ni msomi na una pesa. Kwa nini hizo pesa tusikize kwenye filamu? Filamu pia inalipa kaka. Hivyo una akili kweli? Yaani hapo akili yako ndio lipo gota. Mimi nina akili timamu ndugu yangu. Sawa? Yaani mimi kwa akili zangu siwezi kuwekeza kwenye filamu. Wewe filamu zitakusaidia nini? Lakini sasa hivi nagundua kwamba wewe ni boxi. Wewe ni mbumbumbu, una akili. Mimi nakuelekeza vitu vya msingi, sawa? Ufocus kwenye kutafuta kazi, wewe unaniambia mimi ni focus kwenye kukuwekeza wewe kwenye movie. Kiakili inakuja kweli? Sikia. Umeshasema tumekusomesha. Unajua nguvu ambayo tumeitumia. Sawa? Kwa hiyo ninachokwambia, tafuta kazi, ukishapata kazi, sawa? Mimi nitawekeza nguvu kubwa sana kwako.
lakini vinginevyo sidhani kama tutaelewana ndugu yangu. Alafu pia nikitaka nisahau, ndugu yangu, kumbuka hii ni dunia. Sawa? Hatuishi milele hapa. Itafika siku mimi nitapotea duniani, na maanisha nitakufa. Ukiendelea na huo pumbavu wako, ukisimamia huo msimamo wako wa kipumbavu, utaishi maisha magumu sana. Sio, unanielewa? Nimekuelewa. Na penzi kitendawili huwezi tegwa, hata wenye nazo yanatesa mapenzi. Hivi nikupe nini, nitende lipi ili wewe uridhike? Fake love, ili fake love. Yeah. Sawa. Lakini mnapigaje simu muda kama huu? Na aliyakuwa mnajua huu ni muda wa kupumzika na familia yangu. Sawa. Sawa. Lakini sasa hapo si kuna mtu ambaye yupo, anaendeleza hayo majukumu. Yeah. Kwani Mr. Kidogo yuko wapi? Okay. Sawa. Akijaribika kitu. Kwa sababu hiyo ni kampuni yangu na huo mzigo mimi ndo nimeagiza. Sawa? Kwa hiyo nitakuja mwenyewe. Na mimi nikija kila kitu kitakuwa sawa. Hapana, muda si mrefu nakuwa. Gani? Niona hisi. Takiwa ni haisema. Tunapeleka kesa. Najua unajisikia sana. Lakini maisha kidogo umechuba. Mara moja. Dakika 5, please. Sikiliza. Sawa. Mimi na wewe tunaishi. Sawa. Kwa hiyo naomba nikakamilishe hiki kitu alafu then nikirudi kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Hayana ujasiri wa moyo, haya mapenzi yanatesa wengi. Mapenzi kitendawili huwezi tegwa, hata wenye nazo yanatesa mapenzi. Hivi nikupe nini, nitende lipi ili wewe uridhike? Ndio bosi yangu. Safi. Mr. Alphonse, yes. Nimekuita hapa pia kwa jambo moja. Ndio. Ukiachana na mali zangu ambazo namiliki, sawa, nimebahatika kuongeza kitu kingine. Oh, wow. Hongera sana. Asante sana. Nimeongeza shamba liko pembezoni mwa mji kidogo. Liko sehemu moja inaitwa Chungutu. Okay. Yeah. Kwa hiyo lengo la kukuita hapa, nilichokuwa nahitaji, nadhani mwenyewe unafahamu, kwamba kila ninachoongeza katika mali yangu lazima ukiwakilishe. Sahihi. Okay, sawa, hilo halina shida. Labda ningekuuliza kidogo. Kwa sababu mimi ni msiri wako. Mimi ni mwanasheria wako. Lazima kila kitu uniweke wazi. Hizi mali zilizoongezeka, kuna mtu yote umemwambia ni anafahamu? Anafahamu, yupo mke wangu anafahamu, pia na mdogo wangu pia anafahamu. Okay. Siwezi kuwa na vitu kama hivi alafu nikaificha familia yangu. Okay, nimekuuliza hivyo kwa maana kwa sababu mimi ni msiri wako, mimi ni mwanasheria wako. Kwa lazima nijue kila kitu. Hongera sana bosi wangu. Asante sana. Mimi nimekuelewa. Nafikiri nitakachokifanya, nafikiri Jumatatu ukipata muda, natakiwa tuelekee ili nikaone kwa macho. Hakuna shida. Alafu mimi nitajaza vyote kwenye dokumenti zako, kwa haina shida.
Kuna shida? Kuna ile kiasi nilikuomba bado hujaniingizia. Hakuna shida. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, nashukuru. Ungenifanya kama 5 million na fikiri itatosha. Sawa tu. Basi poa, mimi nikuache. Poa. Uwe na siku njema. Au utaniagia shemeji? Haya, sawa. Ujasiri wa moyo, haya mapenzi yanatesa wengi. Mapenzi kitendawili, huwezi tegwa. Hata wenye nazo yanatesa mapenzi. Hivi nikupe nini? Nitende lipi ili wewe uridhike? Shukrani. Kawa mzuri sana, asante. Usijali kwa ajili yako. Okay. Natizama kidogo Waturuki hao. Waarabu wenzetu tunatizama. Tunajifunza kitu sahihi. Mbona TV mzima sasa? Hamna, na maongezi kidogo na wewe. Okay. Nakusikiliza. Shemu, unajua kaka yako siku hizi amebadilika. Yaani ule muda wa kukaa na mimi, kufurahi na mimi mke wake sipati kabisa. Yaani amebadilika. Hayuko kama zamani. Na mwingine, na mimi mwanamke nina hisia. Ninatamani. Pole sana. Najua unapitia wakati mgumu sana. Pole sana. Nadhani ni majaribu tu ya mpito. Najua sisi watu tunawaza vitu vingi sana. Sawa? Hivyo ndio kitu ambacho mimi naweza kukwambia kwamba subira inahitajika, lakini pia kumbuka hiyo ndoa yako. Mimi hainihusu. Mimi nimefika tu hapa kuja kufanya harakati zangu za filamu. Nadhani na mwenyewe unatambua nimekaribishwa kwa mambo ya ndoa yako na nini kidogo. Sio vizuri sana mimi kunihusisha. Sawa shemeji? Ila kala mzuri sana. Asante. Usijali. Kwa nyingine kwa ajili yako. Unajua wanaume wengi wana uwezo na wanajua mwanamke nini anahitaji, nini hahitaji. Na pia mimi ni mwanamke pia. Nina matamanio yangu, nina hisia zangu. Kuna wanaume wengi wana uwezo. Hasa hata wewe pia nahisi na uwezo. Don't touch me. Usiniguse. Usiniguse. Sisi kwetu hatujafundishwa hivyo. Na haipaswi kukaribiana hivi mtu na shemeji yake. Umenifahamu? Nimefika hapa sikuja kutafuta mwanamke. Nimetoka kukuja kupambania ndoto zangu za filamu. Mfano brother anatoka kazini, anakukuta tumekaa hivi, tumekaribiana hivi, unatumia mchana. Tafadhali. Kaka yako hawezi kuuliza hivi. Nenda! Toka! Na kama utaki usiku. Hebu nitoke na kawa yako kunywa. Yaani unaniletea vitu kama hivi. Yana ujasiri wa moyo, haya mapenzi yanatesa wengi. Mapenzi kitendawili,
huwezi tegwa, hata wenye nazo yanatesa mapenzi.